Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako. Nina mshukuru Mungu sana kwa muda huu na kwa siku hii. Naomba kusikia kwa sababu ya muda na mifa nipangiru kwa muda da wangu vizuri. Mpendwa Baba Askofu Mkuu wa Kanisa la Tanzania Assemblies of God, Reverend Dr. Barnabas Weston Mtakambani, mpendwa Makamu Askofu Mkuu Reverend Dr. Marcus Mwiche, mpendwa katibu mkuu wa TG Reverend Joseph Maro, mpendwa mwenyekiti wa kanda kaskazini mashariki Askofu Asanterani Mwiche, mpendwa baba askofu wa jimbo la mashariki kati kaskazini na kamati yake Reverend Dr. Geoffrey Masawa, wapendwa baba askofu wa majimbo kutoka pande zote za Tanzania, wapendwa wakurugenzi wa idara ya taifa, wapendwa waangalizi katika section mbalimbali katika kanisa letu, wapendwa wachungaji wote wa kanisa la Tanzania Assemblies of God na wapezeni, wapendwa wachungaji wote kutoka madhehebu mbalimbali hapa nchini, kama kuna viongozi wa dini, viongozi wa siasa, viongozi wa serikali, wapendwa washirika wenzangu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, mabibi na mabwana, ninawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Moyo wangu umejaa furaha sana, naomba tuketi, na una shukrani nyingi mbele za Mungu kwa sababu ameona kwa wakati huu ninafaa kusimama katika ofisi ya mtunza hazina mkuu katika kanisa hili kubwa na zuri la Tanzania Assemblies of God. Bwana Mungu, ninakushukuru kwa sababu ninaamini haujakosea na kusudi lako haliwezi kuzuilika. Lakini ninapenda kumshukuru Baba Askofu Daktari Mtakambani kwa kumsikia Mungu na akaweza kuniteua. Sababu na hilo, naishukuru kamati yake kwa sababu hii ni kamati kubwa inafanya kazi kwa kushirikishana. Nimeshakaa hapa ni mwezi mzima na nimeona hilo. Kwa hiyo hata jina langu lilipita katika machujio na ile kamati ikanipitisha kwamba ninafaa. Lakini ninaishukuru halmashauri kuu ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, maaskofu wote, kwa kunipitisha kwa kishindo wote kwamba nisimame katika nafasi hii bila kuangalia ujana wangu. Lakini hata hivyo, juzi nilikuwa ninaangalia uchaguzi ambao umefanyika kule Uingereza, na nikagundua waziri mkuu aliyeingia ni kijana, amezaliwa mwaka 1980 na amekabidhiwa nchi nzima, taifa nzima, aweze kulisimamia. Kwa hiyo naishukuru halmashauri kuu kwa kuamini kwamba kijana anaweza kusimama na kijana anaweza kutumiwa na Mungu. Ninamshukuru Askofu Masawa wa jimbo la Mashariki Kati Kaskazini kwa kufanya kazi na mimi nikiwa mwanafunzi, lakini alipona kitu ndani yangu, akaniamini kuwa mchungaji wake msaidizi, na baadaye nikaenda kufungua kanisa akiwa nyuma yangu. Nilikuwa nikilia, anaitika, nikiomba usaidizi wake. Mara moja alikuwa anafika kule Matosa, nafikiri Matosa ni kanisa lile
tabasamu kwa wingi. Ninakushukuru sana kwa hilo. Lakini pia ukubali kunipa platform ya kutumika na wewe kama mtunza hazina wa jimbo, ambacho kilimfanya askofu mkuu na kamati yake kuniona. Ninakushukuru sana kwa kufanyika daraja, kwa kufanyika ngazi ya mimi kupanda huko ambapo nimefika. Ninawashukuru wachungaji wote walionilea, mzee wangu Mdengo ambaye amelala, kwa kuwa mchungaji wangu wa kwanza kunilea, na mchungaji Good Luck Nos kwa kunilea na kuniamini nikiwa mwanafunzi na kunikabidhi jukwaa lake. Leo nimekusudia kushukuru sana. Ninamshukuru mke wangu. Kwa kunikubali mimi kuwa mume wake. Lakini kwa kuyakubali maono niliyokuwa nayo. Ninakushukuru Rose kwa kuwa mke bora. Kwa kuwa mama bora. Ninakushukuru Rose kwa kusimama na mimi. Kunitia moyo nyakati zote. Ili niweze kumtumikia Mungu. Tangu nimekuoa sijawahi kutia uamuzi wa kuwa na wewe, wala sijawahi kuwaza kuwa na mbadala. Sana sana ningekuwa nikijiuliza sijui maisha yangu yangekuwaje kama nisingekuwa na Rose. Nilikuwa nafikiria nikalipe mahari mwingine kidogo. Nafikiria ile mahali alinitoza, ikawa kipindi kile nililaumu. Washenga wangu wanajua kidogo, niwaambie tuondoke. Lakini na mzee anajua kwamba mzee Swali. Lakini sasa nataka nikaongeze mzee. Kwa kuwa na huyu mama, mke wangu Rose, nakushukuru sana. Na tumesimama hapo wawili. Maana yake hili jukumu ni la kwetu tena. Ninakuomba usimame tena na mimi, nikubadilisha mpaka sauti. Naomba usimame tena na mimi, nikawe mtunza hazina bora na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Ninalishukuru kanisa la City Light Temple. Waangalizi wangu mzee mtui alikuwa kikoa na itika. Nakushukuru sana. Sikupenda kuwa kikoa kwa ule mzee. Chochote alichosema nilitii kama mchungaji wa hilo kanisa katika section yangu. Ninawashukuru viongozi wa idara jimbo, idara zote. WWK walinipenda. Mojawapo ya hilo, mojawapo ya watu wamenambia tumepigwa ni WWK. Makongamano yao yalikuwa makongamano yao. Ninamshukuru kila mtu aliyehudhuria mahali hapa siku hii ya leo, hata wale ambao wametangulia kuondoka. Ninakushukuruni sana. Baba Askofu Mkuu, baada ya shukrani hizi, ninapenda kanisa langu nzuri la TAG na watu wote wafahamu kuwa ninaingia katika nafasi ya mtunza hazina mkuu, nikitambua kuwa kilichoniweka hapa ni neema ya Mungu. Ninaamini uteuzi huu haujafanyika kibinadamu, na kama uteuzi huu ungefanyika kibinadamu, kwa
sasa siku hii ya leo ilikuwa tunapaswa mikono iwekwe kwa mtu mwingine tofauti na mimi. Lakini kwa kuwa ni utaratibu wa Mungu na Mungu anafahamu namna ya kufanya mapenzi yake yatimizwe, aliongea na mzee wangu kutoka mbali, na kwa kuwa sikio la mzee kutoka mbali linasikia hata ile sauti ya chini, aliweza kumsikia Mungu na jina langu likatokea, na leo hii ninasimama mbele zenu. Nina sababu za kusema nayo yasema. Moja ni kwa sababu ya ukubwa wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kwa ukubwa wa hili kanisa, alafu kwa Nimrod hadithi, inahitaji muujiza jambo kama hili litokee, inamhitaji Mungu jambo hili litokee. Hili kanisa lina zaidi ya wachungaji 10,000. Hili kanisa lina zaidi ya makanisa 10,000. Hili kanisa lina watu waliosoma kuliko mimi wengi sana. Hili kanisa lina watu wenye uwezo kuliko mimi. Sisemi kwamba sina uwezo, nina uwezo, lakini kuna wenye uwezo kuliko mimi. Lakini kuna kusudi la Mungu la kumweka mtu mahali. Ninajua sio uwezo umeniweka hapa, ila ni lile Mungu analonitaka na lile kusudi la Mungu ndilo limenisababisha hapa kusimama. Kwa hiyo ninaamini kabisa Mungu amehusika kwa 100%, na wala hakuna chembechembe za ubinadamu. Ninataka nikufikirishe, ukitaka umuone Mungu, fikiria sifa ya mtu anayefanya uteuzi. Daktari kutoka mbali amekuwa sio mchungaji, amekuwa kiongozi katika kanisa la Tanzania Assemblies of God. Tangu akiwa kijana wa miaka 26 amekuwa kiongozi, wakati section zikiwa kubwa, na leo hii ana miaka 60, maana yake zaidi ya nusu ya umri wake amesimama kama kiongozi ndani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Maana yake ni anawafahamu watu wengi, na moja ya sifa ya daktari kutoka mbali, anaweza kuhisi anafahamu washirika watu wote kwa majina. Nataka kusema hivi kwa sababu wakati unafikiri ya kufahamu mtu, anakufahamu kwa jina, mpaka unasema hata mimi ananifahamu. Kwa hiyo ninajua exposure yake ya kufahamu ni kubwa, lakini kura imeniangukia mimi. Ninataka kutangaza sio mwanadamu, nataka kutangaza sio daktari kutoka mbali, ila ni Mungu ndani yake aliyeniona. Lakini namba tatu, sijawahi kuwa na ukaribu wowote na daktari kutoka mbali. Niliposimama mbele ya baraza la halmashauri kuu ya kanisa, nilisema sijawahi kuwa na ukaribu. Hata kanisa lake la Betheli silijui, yaani mpaka ninapozungumza hivi najua kuna kanisa la Betheli, lakini silijui. Sijawahi kuombea chai mbele yake. Sina chochote cha kumpa, cha kumuonga. Hanufaiki chochote na maisha yangu. Hatufahamiani zaidi ya kumpokea. Kwa hiyo unapoona jambo kama hili, tena mshoni kwa nahisi mzee anipende. Alikuwa akija mahali hata Nimrod alihitaji. Nikahisi kumbe anayatoa kia na yafahamu. Nilipojulishwa juu ya hizi taarifa, nilizipokea kwa mshtuko mkubwa, na nilisema nilishindwa kulala mchana, hata kusinzia kwenye vikao sikusinzia, kwa sababu kichwa ni kama kilichanganyikiwa. Kila nikitembea nasikia sauti za mtu mzazi na nashtuka. Kila nikitembea eti mtu mzazi na nashtuka. Kila nikitembea, alafu nikawaza kufanya kazi na huyu mzee. Juzi tu tulikuwa Mwanza, ametokea Marekani, alikuwa na mzunguko ya zaidi ya mwezi mzima. Tangu kipindi mimi na pitisho la baraza amekuwa akisafiri mpaka sasa, na tukitoka hapa mzunguko inaendelea. Ni mtu ambaye hajihurumii. Ungetegemea usiku wa lala, usiku alikuwa anaandika proposal kwa ajili ya hili kanisa. Juzi wakati mimi nimelala akasema kalala, yeye akaendelea na kazi usiku huo, na asubuhi anashughulika mchana kutwa, yuko na hizi kazi. Kwa hiyo moja ya kitu tutakachojifunza kwa huyu baba ni roho ya kutokujihurumia, kujitoa sadaka. Hiyo ni kitu kikubwa ambacho nimekiona kwake. Kwa hiyo hizi taarifa zikiniogopesha, nikaanza kuwaza kukaa pale mbele saa zote hizo, macho yote yakiniangalia. Niliwaza mambo mengi, lakini niliwaza
Dar es Salaam. Nilijua nitaondokaje siku la kesho, lakini Mungu alinifanya moyo wangu. Ninaondoka moyo wangu ukiwa umenyoroka kabisa. Lakini niondoka tayari nimeshaipenda. Yes, yani sitafanya tena kurudi na nataka Dodoma, ndio kuna mimi kurudi Dodoma. Nilipopata hizi nafasi niliwaza kitu kimoja. Nilisoma Kristo mimi na Askofu Rogate Swali. Kwa zaidi ya mwaka mzima nilipokuwa na mchungaji Rogate Swali, nilikuwa nampikia chakula zaidi ya mwaka mzima. Nilihakikisha nimwambia mzee sitaki upate shida. Kwa hiyo nilipika chakula zaidi ya mwaka mzima. Nilimwambia nguo zako hazitafuliwa na mtu mwingine. Nilifua nguo zake zaidi ya mwaka mzima, hata nina alama. Mke wangu anajua mimi sifui nguo, lakini nilifua za mzee kwa sababu nilijua huyu mzee sijakutana naye kwa bahati mbaya. Nilifua nguo zake zaidi ya mwaka mzima, sio mwaka mzima, zaidi ya mwaka mzima. Nilifanya kazi ya kuchapa kazi zake, sio kumwandikia. Akishaandika kwenye karatasi ya kawaida naziingiza kwenye kompyuta. Zaidi ya mwaka mzima nilimwambia huna haja ya kwenda stationery nikiwepo. Nilizifanya zile kazi. Na mzee Swaya nilipenda. Kabla hapo kuna siku moja alikuwa anasafiri kuja Dar es Salaam ananiacha kule Nairobi. Akaniambia, Nimrod, wewe ni zaidi ya mtoto wangu. Ulichonifanyia umefanya kitu ambacho mtoto wangu wa kumzaa hawezi kufanya. Kwa kuwa naondoka, nataka ulale kwenye kitanda changu, nataka ujifunike blanketi langu. Mimi na mzee Swaya tulikuwa tunalala chumba kimoja. Yeye alikuwa analala pale, mimi nalala huko. Siku hiyo akaniambia, unaama kitanda, utalala kitanda changu. Na mimi nifanye hivyo. Yamkini ndizo kimenileta hapa. Ninaheshimu wazee. Nakumbuka siku moja kule Masamba, nikiwa ninateremka kutoka soko linaitwa Muna, ninarudi nyumbani. Nilipofika kwenye daraja, sijui linaitwaje ile daraja, sijui wapi, sijui. Sasa nilipofika kwenye ile daraja, nilikutana na mama wa umri amebeba mzigo mzito kichwani. Alipokuwa amebeba ule mzigo, nikamwambia, mama, nipe huu mzigo nikusaidie. Kwa hiyo nikabeba ule mzigo wa yule mama. Kabidi nirudi naye, nikapandisha ule mlima mpaka juu. Akaniuliza, wewe ni mtoto wa nani? Nikamwambia, mimi ni mtoto wa fulani. Akanambia, asante sana. Bila kujua, kumbe alienda kumtafuta mama yangu, akaanguka miguuni pa mama yangu. Yamkini baraka za ule mama zinaniandama baba. Nafikiri ni Januari, ni Februari au Machi. Nikaisikia sauti kiniambia, funga mahesabu. Unaenda kuwa kama, ikaniacha mahali. Ikabidi niamke niulize mke wangu, nasikia funga mahesabu, natakiwa kwenda wapi? Ndoto ya pili, nikaota ndoto, ninajenga kanisa jipya. Sio kwa ajili ya mtu mwingine, kwa ajili yangu. Nikaamka nikamuuliza mke wangu, ni dhambi gani naenda kuifanya na TG naenda kuninyang'anya kanisa na kuniondoa City Light tena? Nishahidi mke wangu. Nikamwambia, nimeona unajenga kanisa jipya la mabanzi la miti. Maana yake kwa sasa naanza kuona ni mwanzo mpya. Maisha yangu yanaenda kuanza upya kurasa mpya. Lakini mshikamano mmoja akaniambia, pastor, nimeota ndoto. Umekuja hapa kanisani na yale magari makubwa plate number za serikali. Tafsiri yangu, hakuna namna angejua ni cheo isipokuwa kwa kuweka plate number za serikali. Plate number za serikali maana yake ni nafasi. Hakuna namna unatumia gari la serikali isipokuwa una nafasi. Maana yake ilikuwa ni nafasi. Sasa kwa mambo haya ninapogeuka nyuma, ninagundua yuko Mungu akitembea pamoja na mimi. Ninakumbuka siku ya Afrika kwa ajili ya dunia. Ninajua ya kwamba hii ni saa ambayo dunia inaenda kuona mwakiko mkubwa wa Roho Mtakatifu kuliko kipindi kingine chochote cha historia ya kanisa na historia ya dunia. Ninaamini kabisa.
hii saa ambayo tunaenda kushuhudia utendaji mkubwa sana wa malaika, yani malaika wakiwa, yani malaika physical, not spiritually. Malaika kama walivyokuwa wanatoa watu gerezani, kama walivyokuwa wakihamisha watu, uhamisho unapotokea nyakati kama hizo zinajirudia. Ninaamini ya kwamba ni nyakati ambapo dunia inaenda kukutana na viumbe wa mbinguni wakiharakisha nuru ya uamsho na uvunaji wa roho za watu. Ninaamini ya kwamba hii ni saa ambayo Mungu anaenda kuinua watumishi wenye moyo wa utumishi, watu ambao wanaweza kumvunia Bwana mavuno kwa gharama yoyote na hata kwa gharama ya maisha yao. Ninaamini hii ni saa, lakini ninajua ya kwamba kwa kuwa mwisho wa dunia huko karibu na kwa kuwa Yesu yuko malangoni, ninajua ni saa ya matengenezo ya kanisa la Tanzania na Afrika na dunia. Hivyo ninasimama katika zamu yangu, nitasimama kwa uaminifu, nitasimama ili kutimiza kusudi la Bwana litokee. Ninajua shetani anasikia wala sijali, ninajua shetani ananiwazia mabaya wala siogopi, kwa sababu pia ninajua Mungu ananisikia kile ninachokizungumza, kwa sababu ninajua pia Mungu ananiwazia mema, na kwa sababu ninajua shetani hawezi kunifanya chochote. Sasa ninaelekea Dodoma, moyo wangu ukiwa mkunjufu kabisa. Ninaelekea Dodoma nikiwa na moyo wa imani kabisa. Ninaelekea Dodoma nikiamini ya kwamba neema ya Mungu haitanipungukia. Baba Askofu mkuu, ninakushukuru tena kwa kuniamini. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Tanzania Assemblies of God. Miaka 13 ya moto wa nchi. Kaka Bwana, nataka Bwana nikusalimie. Natamani nisikie sauti ya mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu awabariki. Baba Askofu, Mungu akubariki sana. Makamu Askofu, Mungu akubariki. Katibu wetu mkuu, Mungu akubariki. Baba yangu Geoffrey Masawe, Mungu akubariki sana. Maaskofu wote, Mungu awabariki. Wachungaji wote na washirika kwa ujumla, Mungu awabariki sana. Tunawashukuru kwa kushiriki pamoja na sisi katika ibada, na tunajua hakika ya kwamba mtaendelea kutuombea. Nasi tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo ametenda kwa utukufu wa jina lake. Mungu awabariki sana.